Haleluya, haleluya. Nina wasalimu nyote kupitia pendo tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo ali hai. Ninaamini mpo salama popote mlipo. Nimshukuru Yesu kwa neema hii ambayo amenineemia kuwa mbele zenu usiku ama jioni hii ya leo. Maana ni saa 3 usiku sasa. Nimshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipea kuwa mbele zenu mida mfano wa hii tulionayo sasa. Ninaendelea kumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wote ambao mnaonifuatilia. Mungu awabariki sana na watendee sawa sawa na mnayomuomba kila itwapo leo. Mimi ninaendelea kumshukuru Bwana Yesu. Nataka watu wa Mungu tuangalie baadhi ya mambo, tupige tathmini, yani evaluation. Najua tunaelekea mwisho wa mwaka sasa. Tunaelekea mwisho wa mwaka, na mwisho wa mwaka kuna matukio mengi sana ambayo waga yanatokea makubwa sana kiasi kwamba yanakuwa ni ya kutisha sana kwa asilimia zote. Lakini nataka leo tuweze kukumbushana kitu kimoja tu kikubwa sana. Usisahau kufanya tathmini ya maisha yako ya mwili na ya roho mwaka wote mzima huu tulioanza toka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12 ama 11. Usisahau ama usiache kufanya evaluation, yani tathmini, kwanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 12. Kaa chini upige tathmini ambavyo ulitembea mwaka huu na ambavyo utatembea mwaka ujao. Uone kama mwaka huu ulikuwa na kasi ama ulikuwa slow, kama ulikuwa spidi ama ulikuwa uko au jitambue ama ujielewe kiyoyote. Kama maisha yako ya imani ulikuwa slow sana, ulikuwa unafunga mara moja kwa mwezi, ama ulikuwa ufunga kabisa, yaani ulikuwa hata hauna habari za kufunga. Piga tathmini. Mwaka huu ulitembeaje na Mungu? Mwaka huu ibada ulifanya mara ngapi kwa siku? Mwaka huu ibadani kanisani ulijitoa kwa namna gani, mara ngapi, na vingine vyote. Upige tathmini wa mwaka, tathmini ya mwaka mzima huu tulionao. Maana mwaka ujao, ili mwaka ujao uweze kujua namna ambavyo utaingia na kukabiliana na changamoto ama na vyote ambavyo utakuta navyo huko mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tathmini ambayo utaipiga mwaka huu ndiyo ambayo utakupatia nguvu ya kuendelea mwaka ujao ama ulegevu wa kutokuendelea mwaka ujao. Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, kupiga tathmini ama evaluation ni kitu cha lazima ama cha maana kwa mtu yeyote, hasa mcha Mungu. Mcha Mungu yeyote ambaye hapigi tathmini, evaluation ya maisha ambayo anayaishi, huyo wenda labda akawa kwa asilimia kubwa wenda akawa amepotea na anafanya ambacho hajui ni nini kwa asilimia zote. Kwa hivyo tathmini inakusaidia wapi ambako kulikuwa vizuri, wapi ambako kulikuwa vizuri, wapi ambako kuliendelea vizuri, na wapi ambako palikuwa na ulegevu kwa asilimia zote. Lakini ukiwa tu twende kichwa bila tathmini, evaluation, asilimia kubwa utafanya, lakini pasina maarifa na uelewa wa kile ambacho unakifanya kwa asilimia zote. Kwa Mungu, nataka upige tathmini. Mwezi wa kwanza mwaka 2024 uliingiaje? Na mwaka 2025 uliingiaje? Na mwaka ujao utaingiaje? Mwaka huu ulitembeaje? Ulikwenda wapi? Mwaka ujao utaingiaje? Utafanya nini na utakamilisha nini? Yaani kaa chini upige tathmini, evaluation ya mwaka mzima wote huu
alafu upange mipango ya kwenda nayo mwaka ujao. Mtu wa Mungu, yaani mtu wa Mungu hastahili kuishi maisha ya uolela, yaani uolela, yaani kawaida, mkumbo, yaani maisha ambayo hayana mwelekeo aina yoyote. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu, nataka upige tathmini maisha yako ya imani. Ulitembeaje na maisha yako ya imani? Mungu ulimtafuta namna gani? Je, ulikuwa na kasi? Ulikuwa na spidi? Ulifunga mara ngapi mwaka huu? Ukaomba mara ngapi mwaka huu? Ukasoma Biblia mara ngapi mwaka huu? Tathmini. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna sehemu ambayo ulilegea kwa maisha ya imani, jitahidi, kaa chini, upige tathmini ili mwaka ujao uingie kwa spidi. Lakini bahati mbaya, unajua unapojua kwamba mwaka huu nilitembea nikiwa slow sana, ukikaa chini ukapiga tathmini na ukagundua wapi ambako ulikosea mwaka huu, ninaamini kwa mwaka ujao utapambana na pale ambako ulikosea mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nataka unifuate kwa makini. Mimi sipendi kuongea sana, ila nataka tu mtu wa Mungu unielewe vizuri sana. Usifungwe akili, usiwe pumbavu, usiwe mtu ambaye unaishi kimkumbo na kikawaida sana. Hapana. Mtu wa Mungu lazima aishi maisha ambayo yana uelekeo fulani. Nikianza kwenye maisha ya imani, kaa chini, piga tathmini. Mwaka huu nilitembea 1, 2, 3 kwa maisha ya imani, nikafanikisha 1, 2, 3, lakini nikafeli 1, 2, 3. Yale ambayo ni feli yale, hakikisha mwaka ujao uyatie vipaumbele hayo. Mwaka ujao uende utembee na hayo hadi uyakamilishe hayo, alafu uende kwa mengine. Kama Biblia ulikuwa unasoma mara 2 kwa siku, uongeze walau mara 3 kwa siku mwaka ujao. Kuomba, ulikuwa unaomba mara 2 kwa siku, walau mara 3 kwa siku. Bwana asifiwe sana. Tunaona kina Danieli wakati wa Dario, ilifika mahala mfalme Dario akashawishiwa na wananchi kwamba tutie sheria, pasiwe yeyote wa kuomba kwa mtu ama kwa kitu chochote. Nadhani muda wa siku 30 kama sikosea, lakini Danieli aliomba mara 3 kwa siku. Kwa na wewe mwaka huu kama ulikuwa mara 2, mara 1, akijitahidi walau tu, ni kwa ajili yako. Jitahidi tu mara bali panda tu level kidogo tu, jitahidi panda mara 3 kwa siku basi. Amka unaomba, mchana unaomba, usiku unaomba. Hivyo tu. Lakini bahati mbaya tuna aina ya Wakristo ambao yani alimadamu wanafanya huduma ya kimungu, alimadamu wanahubiri, hawana muda wote wa kufanya tathmini kwa maisha ya imani walionayo. Bwana asifiwe sana. Yaani alimadamu wanahubiri, alimadamu wanavaa makanzu, wanasoma Biblia, lakini hawana nafasi, hawana muda wa kukaa chini kupiga tathmini, kufanya tathmini, kufanya evaluation. Mwaka huu nitaanzaje? Tatembeaje? Nitaendeleaje? Nitaumalizaje? Mtu wa Mungu, lazima uelewe mambo haya. Tathmini ya mwaka huu, tathmini ya mwaka mzima, tathmini ya mwaka mzima kwa maisha ya kimwili. Nilifeli kununua nyumba mwaka huu, nikafeli shule kwa mfano, nikafeli sijui kuona vingine vyote kwa mfano.
Hakikisha mwaka huu umefeli, hakikisha mwaka ujao, mfano mwaka huu haukupata kazi, hakikisha mwaka ujao. Lengo la kwanza ama kipaumbele cha kwanza ni kile ambacho ulifeli mwaka huu, uanze nacho mwaka ujao, yaani kiwe kipaumbele mwaka ujao. Bwana asifiwe sana. Mimi watu wa Mungu nawatakia mema sana, nataka watu wa Mungu mfanikiwe sana, ila bahati mbaya tumekuwa na Wakristo ambao hawapendi kuelekezwa. Hawapendi kuelekezwa, akiwaelekeza eti unajifanya sana, wewe unajua sana, kiroho sana. Hakuna cha kiroho sana, hakuna kujua sana. Tunajua kwa sehemu. Hakuna mwanadamu yote ambaye anajua yote. Tunajua kwa sehemu, tumepewa kila mmoja kwa sehemu. Na sehemu hizo tunazigawa kwa watu ili tusaidiwe sote, ili tusaidike sote. Huyo anajua haka, mimi haka, mwingine haka. Sasa hapo ambako nakajua, tunakatia kwa pamoja ili katusaidie kwa maisha tulionayo. Mimi sijui yote. Ndio maana sijui mambo ya studio haya, siyajui. Mambo siyajui. Lakini kuna wengine ambao haya ni rahisi sana. Lakini najifunza. Kwa nini sijui yote? Hakuna jua yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambizana haya ili akili ziamke. Usilale kiroho. Mwaka huu ulilala, mwaka ujao amka. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ulilala, mfano wa Yona. Mwaka huu ulilala, mwaka ujao jitahidi usilale. Jitahidi usilale. Ifika mahala Yona kwenye 2:6 pale. Unaelewa kwanza haraka. Yona 2:6 nikianza pale. Ilifika mahala Yona anakimbia Tarshish, anamkimbia Mungu eti. Okay. Nalishuka samahani. Yona 1:6 themanini sana. Yona 1:6 anasema, basi nahodha akamwendea akamwambia, huna nini ewe ulalai usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Yona amelala ndani ya meli, sijui amelala, kwamba amka ukamwombe Mungu wako, wenda atatuokoa tusipotee. Asa wengi kama mwaka huu ulikuwa Yona aliyelala, ulikuwa Yona aliyelala akasahau kuomba. Jitahidi mwaka ujao uweze kumwomba Mungu kwa kweli. Kwa kweli mwaka huu ulifeli kuomba. Mwaka ujao kuomba, maombi yawe kipaumbele kwa maisha yako. Yaani hebu mtu wa Mungu nifuate kwa makini sana. Yaani mambo ambayo ulifeli mwaka huu yatie vivyo vipaumbele vyako mwaka ujao. Yaani kuongea sana kwa ajili ya yote. Nataka tu niwape tu tathmini ili ikusaidie sana. Evaluation. Sasa nataka niingie tu kwenye jambo fupi sana hapa afu niende kumaliza. Kwa Mungu nataka mnifuate kwa makini sana. Nataka mnifuate kwa makini sana. Wanadamu mlipo duniani. Hiyo ilikuwa tu tathmini ambayo nitaka niwaoneshe tu kwa fupi sana. Lakini lengo ilikuwa sio huko. Nataka tuongelee jambo fupi sana hapa watu wa Mungu. Nataka tukumbushane jambo fupi sana. Fupi sana. Watu wa Mungu, jamii ya waaminio. Sisi ni familia. Sisi ni familia. Ni familia kwa asilimia kubwa. Yaani yeyote aaminie ni familia. Hakuna cha Myunani, hakuna cha Myahudi, hakuna cha Mnani, hakuna cha Muislamu, cha Methodist, cha Baptist na wengine wote. Imani moja, tumaini moja, watu mmoja na vingine vyote. Sasa sisi ni familia sasa. Nataka mnifuate kwa makini sana.
Hapa naongelea watu wote in general. Kitabu cha Luka 6 nikianzia kwenye 41 pale. Okay. Luka 6:31 nikianzia tu pale. Maana hizi ni tabia ambazo nimeziona sana kwa baadhi ya watu. Nataka watu wa Mungu muokoke wokovu wa kweli. Na sio wokovu wa mitandaoni wa Bwana asifiwe. Wa Shalome. Elohim, my God, my nini, hapana. Kwa keni wokovu wa kweli. Sikia maandiko haya. Luka 6:31 nikianzia pale. Sasa 31 anasema, jinsi mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni wao hivyo hivyo. Nje hapa tafsiri. Marko, Luka 6:31 anasema, na ninyi watendeeni vivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Maana mkiwapenda wale wawapendao ninyi, mwanyonyesha fadhila gani? Okay. Chetu kwamba lile ambalo unataka kutendee uwe nawe watendee wengine lile ambalo unataka watu kutendea, na usilotaka kutendewa usimtendee mwingine. Mnifuate kwa makini sana watu wa Mungu. Lile usilotaka kutendewa usimtendee mwingine. Lakini asilimia kubwa tuko tayari kutendeana ubaya, lakini sisi hatupendi ubaya tutendewe ubaya wa aina yoyote. Lakini tuko tayari kutendeana ubaya, lakini hatupendi kutendewa ubaya wote. Ambalo upendi kutendewa usimtendee mwingine kwa asilimia zote. Lakini tumekuwa na aina ya Wakristo ambao ulokole wa ajabu sana. Ulokole wa ajabu sana. Yaani yuko tayari kuua sababu ya cheo. Yuko tayari kuangamia, kumwaga damu ya aina yoyote kwa sababu ya cheo. Ambalo upendi kutendewa usimtendee mwingine. Na ile ambalo unapenda watu wakutendee, watendee wengine lilo hilo. Naamini kwa asilimia kubwa miongoni mwetu hakuna mwanadamu yeyote ambaye anataka atendewe ubaya wowote na mtu yeyote. Huyo hayupo. Yaani hayupo. Yaani miongoni mwetu sote hakuna mwanadamu yeyote ambaye anatamani kutendewa ubaya wowote na mtu yeyote. Kila mwanadamu anawish kutendewa mema muda wote. Kwa hiyo ambao hapendi kutendewa usimtendee mwingine. Lakini kwa asilimia kubwa tumekuwa na watu ambao wako tayari kuharibu, wako tayari wao waseme wengine, lakini wao wasiseme na wengine. Kristo ni watu ulokole tulionao ulokole Bwana asifiwe. Eti Bwana asifiwe, amen. Lakini kwa asilimia kubwa ulokole sio Bwana asifiwe. Ulokole sio tumsifu Yesu Kristo. Ulokole sio mavazi marefu mfano kwangu, hapana. Ulokole ni maisha mema. Uchamungu ni maisha mema. Uchamungu sio ni muombe Mungu Bwana. Hapana. Uchamungu sio kusoma hiki kitabu kile cha Biblia, hapana. Kumcha Bwana watu wa Mungu. Sio ibada kila siku, hapana. Kuwa rohoni sio uko watu wa Mungu. Ulokole sio huo tulionao sisi leo. Ulokole wa shortcut. Hapana, kwa kweli hapana. Ambalo upendi kutendea usimtendee na mwingine. Ndio kanuni ya ulokole, ya Ukristo. Lakini uko tayari kumwaga damu ili tupate cheo. Hapana. Huo sio ulokole huo.
Huo sio uchamungu, watu wa Mungu. Huo sio uchamungu. Uchamungu sio huo. Uchamungu sio kuabudu kwa unyenyekevu, uone unakaa hivi unaabudu hivi. Hapana. Huo sio uchamungu. Huo ni upungufu wa akili kwa asilimia zote. Kwa nini upungufu wa akili? Yaani kwa Mungu uko hivi. Bwana asante. Asante Bwana. Nakusifu Bwana. Lakini mitaani unatendana ubaya. Hauna huruma yoyote na mtu yoyote. Lakini kwa Mungu, haleluya Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Mungu nisaidie, wewe ndiye Baba. Lakini mitaani unakuwa mwingine. Iweni na huruma kama Baba alivyo na huruma. Nadhani Luka 6:36 pale. Kama zakosea. Luka 6:36 anasema hivi. Muwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Lakini mlokole mvaa makanzu anavaa vimongo vile mfano mimi. Yaani yuko tayari kumwaga damu yoyote, lakini abaki kwenye nafasi alionayo. Lakini huyo ni mlokole mkubwa sana huyo. Anaomba sana. Yaani akiomba anatoka jasho, anaomba sana. Hadi kwa lugha ananena. Lakini hana huruma yoyote na mtu yoyote. Bwana tuhurumie sana. Lakini eti ni mlokole. Eti Bwana asifiwe sana. Hapana, ulokole sio huo upumbavu tulionao leo. Ulokole sio ule mbukini tulionao leo. Hapana, watu wa Mungu. Ulokole sio huo. Uchamungu sio huo. Uchamungu sio kurempana. Uchamungu sio huo, watu wa Mungu. Uchamungu sio kunena kwa lugha. Uchamungu sio. Yaani tumekuwa na ulokole wa ovyo sana. Ulokole wa ovyo sana. Ulokole wa kipumbavu sana. Yaani eti mimi nina Roho Mtakatifu ndani yangu. Wewe sasa yupi sasa mbona naye? Wakati kuna maskini ambao anakuomba lakini unafanya ubaya. Lakini unaronda ndani yako sasa. Lakini unaomba kitu unakataa. Kama sina. Kama hapana, uwe na huruma kama Baba alivyo na huruma. Lakini asilimia kubwa wa Kristo wote wengi hawana huruma yoyote. Yaani wakati tu unena kwa lugha ovyo tu, rika baba shaba ribo. Lakini hawana hata chembe ya huruma. Mtu akiomba msaada anaziba sikio kwamba staki. Na ni mlokole huyo. Wewe ni mlokole huyo. Huyo ni mlokole huyo. Mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Hapana. Usilopenda kutendewa, simtendee mwingine. Huo ndio ulokole wa Mungu. Ulokole sio kukaa kuombaomba ovyo ambavyo muelewi. Unakaa unahubiri ambavyo wenyewe hata uviishi hata hauvielewi. Pumbavu kabisa. Alafu unakaa sijui tu Bwana. Watu wa Mungu hapana. Usilopenda kutendewa, simtendee mwingine. Ninaamini wengine hampo tayari kutendewa ubaya na mtu yoyote. Lakini ninyi mpo tayari kutendeana ubaya wote. Bwana tuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Kale ujinga usio. Ulokole sio huo. Kumcha Bwana ni kukataa ubaya, kuchukia uovu, kumcha Bwana. Kimaka. Hebu soma mithali bwana. Maombolezo, Yeremia, Isaya, Zaburi, Methali. Methali. Ngapi hapa? Methali 21 nikianzia kwenye 13. Okay. 13 nasema, anayekataa kusikia kilio cha maskini naye pia hatasikilizwa atakapolilia msaada. Twende huko. Methali hapa haraka hapa. Sita nasema kwa 3 nasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hatasikiwa. Yuko mtu anakuomba msaada, wewe mtu wa Mungu unaziba masikio. Hani sitaki kusikia.
Yaani kule kuziba masikio ni kuto kumsaidia mtu anahitaji msaada kutoka kwako, kwamba usipomsaidia, unapoziba masikio usisikie kilio cha muhitaji. Mimi nakwambia utalia siku moja, lakini na wewe hautosikilizwa na mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. Alafu Sunday suti. Bwana asifiwe. Haleluya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini huku ni mpumbavu sana. Ni shetani, ni mbwa mwitu mkali sana. Lakini ni mlokole. Yuko kiroho sana. Hamjui ulokole, hamjui kiroho ni nini watu wa Mungu. Yaani hamjui kiroho ni nini, ulokole ni nini, hamjui. Mnaendeshwa na hisia za mwili tu. Mmejaa tamaa ya mwili, mmejaa wana wa laana, mmejaa zinaa. Aisee, Mungu atusaidie sana. Lakini ndio Mungu sio ulokole. Ulokole sio huo. Ulokole sio huo. Ulokole sio kuomba. Ulokole sio kuhubiri. Ulokole sio kwenda kwa Mungu. Ulokole sio ulokole tu Mungu, kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Methali 8:13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, ukaidi, njia mbovu na vichukia vyote. Huo ndio ulokole huo. Huo ndio ulokole wa Mungu sasa. Lakini bahati mbaya tumekuwa na wakula ambao ovyo sana. Ovyo sana. Na kama mnakaa tu wala mnafanya kikao na kwa ajili ya watu wengine. Walokole eti. Walokole eti. Unaongea ovyo, ujinga. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia njema inaharibiwa na maneno, mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio Mungu, kwa makini sana. Kwa makini sana ndio, makini sana. Makini sana. Mimi nimshukuru Mungu sana. Tena kuongea sana huko. Mimi naendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada zangu ambao nimezaliwa nao tumbo moja. Walikuwa ni wauni. Nitumie lugha ya kiuni kwa sababu mwenye dhambi wote ni muuni. Hayo walikuwa ni wauni. Walikuwa ni wauni na Mungu amewasaidia. Wameamua kumrudia Mungu wao kweli. Alikuwa ni wauni kiasi kwamba ukiwaangalia hautakuja kuamini. Ila namshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Mungu ni mwema sana. Kuna mmoja ambaye nilimposti leo nikapata comment moja ambaye anasema kwamba huyo ni muuni, huyo alikuwa bandi kabisa. Lakini ndivyo ilivyo. Kwa hivyo kweli ni kwamba dada zangu hawa namshukuru Mungu sana kwa sababu amewasaidia sana na hapo walipo wanaendelea vizuri na kumcha Bwana katika yote. Jambo nilimposti alikuwa mbaya sana. Alikuwa mbaya sana lakini Mungu alimsaidia akambadilisha. Mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hayo yote. Dada yangu aliokoka nadhani miaka 2 iliyopita nyuma, kama sijakosema 1 iliyopita nyuma. Ila na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Mungu ni mwema sana. Hebu sasa hapa nisema niko tu moja tu fupi sana. Kwa mfano dada zangu ambao walikuwa ni wasanii, lakini Mungu aliwasaidia wote. Marko 1:15 anasema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili. Tafsiri ni nzuri lakini si kwa wakati huu. Akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Kuamini Injili ni kuamini maneno ya Yesu.
ni kuamini maneno ya Yesu. Yaani yale ambayo unahubiriwa, ukiamini hayo, umeamini Injili. Kuamini Injili ni kuishi sawasawa na maneno ya Yesu. Dada zangu wameamini Injili na mpaka sasa wanaishi maisha ambayo yanampendeza Mungu kwa siku zote. Mimi binafsi sina ushuhuda wote wa dhambi ambazo wanazifanya, sina ushuhuda wote. Kwa hivyo Mungu amewasaidia sana. Kwa hiyo sina ushuhuda wowote wa dhambi yoyote ambayo ameifanya ama ambayo anaifanya. Sina ushuhuda wowote. Yaani kiufupi hawana dhambi yoyote. Yaani hawana ila yoyote. Yaani yoyote, hawana ila yoyote. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Mungu ni mwema sana. Mwema sana. Nampa sifa zake sana. Maana ameokoa dada zangu, mimi ndio ambaye nimetangulia kuokoka mbele yao, lakini pia wao wakafuata. Mimi ni mtoto wa 4 ndani ya familia. Tuko vijana wawili wa kiume. Mimi ndiye ambaye nilikuwa mtu wa 3 kuokoka ndani ya familia. Yaani niseme mzaliwa wa 3 kiroho. Kwa tafsiri za walokole. Mzaliwa wa 3 kiroho. Lakini kuna ambao ametangulia mbele yangu. Lakini namshukuru Mungu sana kwa maana ameniwezesha na nazidi kunisaidia sana kwenye maisha ya ulokole ambayo tuko nayo. Nazidi kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada zangu ambao wanaendelea na hatua, wanaendelea na hatua nzuri sana. Wao kwenye hatua nzuri sana. Mungu azidi kuwabariki sana kwa ajili yote ambayo wanazidi kuyafanya. Naomba tu Mungu sana azidi kuwatia nguvu sana ili wasije wakakufa moyo na kuacha mambo ya imani. Mungu tuazidi kuwatia nguvu sana kwa ajili yote ambayo wanazidi kuyafanya. Maana wao ndio furaha yangu kwa asilimia zote. Wao ndio furaha. Mimi wakiwa na huzuni waga sina furaha yoyote. Wakiumia mimi sina furaha yoyote kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo wakiwa na furaha nafurahi sana. Lakini ni afadhali mimi niwe na huzuni lakini wao wasiwe na huzuni. Ni dada zangu ambao nawapenda sana kwa asilimia kubwa. Sitaki waharibikiwe vyovyote vile. Sitaki waje kuharibika kivyovyote vile. Kwa hivyo wao ndio furaha yangu. Yaani ni moja kati ya furaha yangu ni maisha yangu ambayo niko nayo haya. Mimi ni huyu ambaye mnayemuona hapa. Sina hila yoyote. Wala wenyewe hawana dhambi yote ambayo wanaishuhudia kwangu. Wala hata ninyi wenyewe hamna dhambi yoyote. Mimi nina ukaribu na watu wengi. Mimi nina ukaribu na watu. Nitakaa na wewe na usishuhudie dhambi yoyote kwenye maisha yangu. Wala hila yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumeamua kumfuata Yesu kivyo vyote vile. Hatuna hila yoyote. Hatuna dhambi yoyote. Hatuna mtu tushuhudie dhambi yoyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeamua kumcha Bwana namna hii. Hata kama ni kwa udhaifu, sijui kwa legevu, sijui kwa udhaifu mwingi, lakini tunamcha Bwana. Kwa mazingira magumu tunamcha Bwana. Tunazidi tu kumcha Bwana. Hivyo tu, tunazidi kumcha Bwana. Tukifiwa tunamcha Bwana. Kwa unyonge tunamcha Bwana. Lakini pia tuna familia, watu kufa, tunamcha tu Bwana. Hakuna pengine pote pa kukimbilia isipokuwa kwa Mungu peke yake. Sisi tunamcha tu Bwana namna hiyo. Mungu ametuokoa namna hiyo. Ametuokoa namna hiyo na hapa tulipo tunamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya dada zangu wote ambao wanaendelea kumcha Bwana. Na wale wengine ambao hawajamcha Bwana basi Mungu atawasaidia sana. Wakamche Bwana kwa kweli. Mimi nishangae sana. Niseme tu ni hayo kwamba tuendelee kumcha Bwana. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili. Watu wa Mungu. Unajua duniani hakuna furaha yoyote. Duniani tu kuna upepo ambao utakupeleka kujana. Basi. Dada zangu hao walikuwa niseme ni wapumbavu. Niseme hivi ni wapumbavu. Walikuwa ni wapumbavu sana. Kwa nini? Walikuwa wanaangalia mambo ya ovyo sana. Lakini Mungu amewasaidia sana. Amewaponya, akawatoa katika mdomo wa moto, mdomo wa jehanamu. Namshukuru Mungu sana. Amewapa akili ya kumjua yeye aliye kweli. Na kumjua Yesu Kristo ambaye ni mwokozi wetu, mwokozi wa ulimwengu. Duniani hakuna furaha yoyote. Mwisho furaha duniani hapa ni kuangamia.
tubu dhambi ukarejea kwa Mungu. Sauti ya mtu aliye na uchungu moyoni, akilia sana kwa ajili ya mambo ambayo yanafanyika duniani, lakini pia akilia kwa ajili ya yule ambaye alimpoteza mwaka 2024 kama sikosea. Anasema kwamba tengenezeni njia zenu matendo yenu, Yesu mhukumu wake yu karibu ya kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na kazi yake, sawasawa na lile ambalo amelitenda, liwe jema mabaya, talipwa sawasawa na njia zake. Na hii ndio maana ya neno.